Saa yaja ambayo walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atalipwa sawa na yale ambayo ameyafanya, anayoyatenda leo, anayofanya sasa hivi. Mtu wa Mungu, yoyote uyafanyayo ni vema ujeni kwa ajili yako, na ni kwa faida yako, na ni kwa sala yako. Ukiishi vizuri, ukafanya vizuri, ni kwa faida yako mwenyewe, na ukifanya vibaya ni kwa sala yako wewe mwenyewe. Nikwambie kwamba Mungu ni matendo mema na shetani matendo mabaya. Yana hata kama ni wewe ama ni mimi unafanya vibaya, wewe ni shetani, kwa sababu Yesu anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye yuko hivyo. Alikuwa hivyo tangu mwanzo na mpaka sasa hivi yuko hivyo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, ni wa shetani, hata kama talikataa hilo jina, kwa sababu tutakuelewa kwamba wewe ni wa Mungu kwa kufanya anayofanya Mungu. Kwa sababu Mungu hatumuoni hewani tu, hatumuoni kwa kunasema unampenda Mungu. Tunamuona Mungu kwa maisha yako mazuri. Yesu anasema hivi kwamba saa yaja ambayo walioko makaburini watamka tena, ambayo kila mtu atalipwa sawasawa na yale aliyoyafanya katika mwili, aliyoyafanya katika siku za uhai wake ama uzima wake. Lakini faida ya mema sio tu baada ya kufa, lakini kwenye maisha haya tu lazima uvune kila ambacho umekipanda. Ishi vizuri, fanya mema, kwa kuwa ni kwa ajili yako. Haya, kazi njema. Saa yaja ambayo walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake. Aliyemuuaji atahukumiwa sana vile alivyoua. Aliye malaya atahukumiwa sana umalaya wake. Anayefanya kila uchafu wa kila namna atalipwa sawa sawa na uchafu wake. Kwa kuwa Yesu anasema kwamba yoyote atendaye dhambi ni wa shetani, yoyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye alikuwa hivyo tangu mwanzo. Yeye ni mwongo tangu mwanzo, na mpaka leo ni mwongo, na ataendelea kuwa mwongo. Atendaye dhambi ni wa shetani. Yani hiyo sio wewe tu, yani hata kama ni mimi, kuna jambo ambalo nalifanya vibaya, nalifanya ovyo, mimi ni wa shetani. Nisikudanganye kwamba mimi ni wa Mungu ikiwa sifanyi hayo yaliyo Mungu. Kwa kuwa ni Mungu ni matendo mema na shetani ni matendo mabaya. Uhai ulionao, uzima ulionao, maandiko yanasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, bali yote yanayofanyika sasa yaliwahi kufanyika huko nyuma. Kuna watu ambao walifanya mambo kama hayo, ambayo misho yao ilikuwa sawa na matendo yao, ilikuwa sawa na njia zao. Kama unafanya umalaya, wewe sio wa kwanza. Kwanza niwaambie kitu kimoja, akina blaza wanawake, nawaambia kama nakupa mzigo, nasema kama unakula mzigo, lakini kusema kweli wewe ndo unaliwa mzigo, kwa sababu hakuna faida yote kwenye maisha ya dhambi. Umefanya umalaya miaka yote, lakini hakuna faida yote ulionayo. Umefanya umalaya miaka yote tangu uanze mpaka ulipo, lakini hakuna chamano ulichozalisha kwenye maisha yako. Kama unajiita ni mwanaume, lakini mimi nakuita ni dume. Kwa kuwa mwanaume afanye mambo kama hayo ya ovyo, unaacha familia yako, una mke wako na watoto wako. Maraya unamnunulia nyama, samaki, vitu vizuri, lakini mke wako na watoto wako
unawapa maharage na mlenda wale mchana, wafu wewe unakula kuku na malaya mahali fulani. Na kuambia mtu wa Mungu kwamba upandacho ndicho ambacho utakivuna. Machozi na maumivu ya wale watoto lazima atakuwa juu yako, juu ya maisha yako. Utalaaniwa yani wewe, kwa sababu laana ni kufanya vibaya, ni kuishi hovyo. Niwaambie, hamli mzigo, lakini wewe ndo unaliwa. Umesikia? Na manake kama unaliwa, kuna kitu ambacho kinapungua ndani yako, kwa sababu chochote ambacho unakula manake kinapungua. Unaendea kula, kinapungua. Konye amri mzigo zilipendwa, hakuna jipya. Ndio maana Biblia takatifu kuna maana nasema kwamba yaliandikwa mema na mabaya. Yaliandikwa mema kwa ajili ya kunihamasisha ya kwamba nifanye mema, lakini mabaya yaliandikwa kwa ajili ya kunionya kwamba kama mimi nitakuwa malaya sio wa kwanza mimi. Kuna malaya wengi sana walipita huko nyuma ambao maisha yao yalikuwa sawa na vile ambavyo walikuwa naishi, lakini nasema atendaye dhambi ni ibilisi. Nasema nini? Wewe peke yako huwezi. Yesu anasema mahali fulani kwamba bila mimi ninyi hamwezi na lolote. Asema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Maana yake mwanadamu bila Mungu hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu, hauwezi ukafanya makusudi ya Mungu. Kwa wengi ni malaya, wengi ni wazinzi. Kama ni wanaume, wengine wanapandana wenyewe kwa wenyewe, na vitu vingine vingi ambavyo siwezi kuviongea moja kwa moja, lakini sisi wenyewe tunajua. Sisi ama moyo wako unajua uhalisia wa maisha yako. Lakini mimi nasema kwamba upandacho ndicho ambacho utakivuna. Hakuna faida yote kwenye umalaya, hakuna faida yote kwenye ushoga, kwenye uchafu wa aina yoyote. Hakuna faida yote. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Unasema unakula raha. Kuna watu ambao walikula raha lakini walikuwa na mwisho wa aibu sana. Na kuambia hata mwenyewe kwamba ni vema ujue kwamba chochote, jambo lolote ambalo unalifanya, unaolitenda ni kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Ukifanya mema kwa faida yako mwenyewe, ukifanya mabaya ni kwa faida yako mwenyewe. Lakini bado kuna jamaa mmoja anaitwa Yesu ambaye alikubali kuteswa, alikubali kumishwa kwa ajili ya wenye dhambi wote, ambaye wa kwanza wao nilikuwa ni mimi hapa, ambaye alikubali kuteswa, ambaye hakufanya dhambi, ili mimi niwe na dhambi nipone tena, nitoke kwenye utumwa wa dhambi. Kwa sababu dhambi ni utumwa. Haina maana kama unafanya umalaya unapenda sana, haina maana kama unavuta mibango unapenda sana, haina maana kama unafanya uchafu wa kila namna, unakunywa mipombe kama unapenda sana. Lakini wewe bila Mungu hauwezi lolote. Utakosea. Tuishi vizuri kwa ni kwa ajili yako. Yesu anaweza kusaidia kuponya kutoka kwa namna zote za maumivu. Ya kwangu ni hayo. Asubuhi njema. Saa inakuja ambayo kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake. Saa yaja ambayo wote walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake, atalipwa sawa sawa na yale ambayo ameyafanya. Ni vema nikwambie mtu wa Mungu, maisha yako mazuri ni kwa faida yako mwenyewe. Kuishi vizuri, kupatikana katika njia nzuri ni kwa faida yako mwenyewe na ni kwa sala yako mwenyewe. Ni vema ujue kwamba lolote upandalo, ufanyalo ni kwa faida yako, maisha yako wewe mwenyewe. Sio tu baada ya kufa, lakini chochote unachokifanya duniani hapa, malipo yake ni hapa hapa. Vijana, kubalini kubadilika maisha yenu, tabia zenu. Sio wanawake wanaambia kwamba mnakula mzigo, wewe penda unaliwa pale. Na manake kama unaliwa, manake kwa sababu kitu chochote ukila manake kinapungua. Kinapungua. Manake chochote kinakua, manake unakula, manake
manake kinapungu, manake wewe malako unaliwa. Hakuna fahari yoyote kwenye maisha ya dhambi, hakuna fahari yoyote. Utaisha kusema la, utaburudika tu wakati wa kufanya umalaya, lakini wewe mwenyewe utajiona kiumbe wa hovyo sana, kwa sababu mnajidanganya, mnasema kwamba nikiwa na uwezo mzuri wa kuzini wanawake wataniheshimu. Hakuna cha kuheshimu, wanakuona takataka kabisa, mbwa kabisa wewe, ila kwa sababu unawapa kitu fulani wanamute tu, wanakaa kimya. Kwa sababu sasa ndio hivyo unamfanya ishi mjini. Sasa atafanyaje? Inabidi akae kimya tu, afanya kama anakuheshimu, lakini kusema kweli pale ambapo unazini naye, unafanya nao maraya, pale heshima yako inashuka, unaanza kuonekana mbwa kama mbwa wengine. Yesu anaweza akawasaidia, anaweza akawasaidia, la kazi ni kwenu. Haya, kazi njema, ngoja na mimi niende kazini.